Wakati nilipotea macho, watoto yangu hawakuendelea na masomo yoyote. 2012 ndio watu walikuja wakakatakata shamba yangu ikatano na wakanimomolea nyumba. Wakaniachia pahali kidogo. Mimi hakuna pahali ningeweza kupeleka hii kesi kwa ajili sina uwezo yoyote. Naomba serikali pahali kumebaki hapo kidogo wanisaidie nikuye nisikuye nikanyang'anywa na mtu mwingine. Na ndio nikifuatilia hiyo shamba hiyo yangu pahali ilienda. Kutoka hapo sasa nyumba naso ile mzee alikuwa ameniachia ilisomeka yote. Naomba sana usaidizi serikali inisaidie kujenga kwa njili. Hiyo ndio nilikuwa napata kitu ya kukula. Sasa sisi tunalala chini na mtoto na sina sufuria, sina kitanda, sina kitu yote ya kukula. Na hii mtoto tu niko naye hapo alifika kilasi 4, hakuna pahali aliendelea kwa ajili nilishindwa na kumpeleka mbele. Shirika hata ya nje inisaidie pahali kumebaki, wanisaidie kusiende. Ndio nipate hata kurudisha hiyo nyingine. Mimi naomba hata president wanisaidie kujenga nyumba. Ogopea tu hata pale pale mengine kwa ajili hapa shamba Isiolo ni kunyang'anywa, watu wananyang'anywa, hata hapo naye nisinyang'anywe. Labda kuna kitu ningetaka utuelezee, mbona hukuipeleka kotini? Mbona hukupeleka hii kesi kotini? Mimi sikupeleka hii kotini kwa ajili huko kotini ukipeleka hapa ni kasi ya bure, unaenda utapeleka huku uende wekewa mawakili na mimi sina pesa yoyote ya kupeleka kesi hapa nini kotini hapa.